Yes. Karibu katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata video zetu nzuri, na kila siku tunatoa video zinazohusiana na mafunzo ya jinsi ya kukuza chaneli yako ya YouTube, jinsi ya kutengeneza pesa kupitia simu yako kwa njia ya mtandao, na jinsi ya kuweza kupata internet ya bure. Basi leo video hii inakuletea moja ya website ambayo unaweza ukaifanya kuwa sehemu yako ya kazi, na unaweza ukapata $5, $4, $10 kila siku. Na website hii utakachofanya ni utapewa matangazo. Matangazo yale inatakiwa wewe uyatumie katika akaunti zako za social media kama Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, na kama una blog, kama una website, kama una YouTube channel, pia unaweza ukatumia matangazo yale. Na pindi mtu atakapoona tangazo lile, ndipo ambapo wewe unaingiza pesa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, utajiunga na website hiyo, then ukijiunga utacreate account yako, pale utapewa link. Kwa hiyo link ile utaishare katika social media zako kama WhatsApp na mitandao yako mingine yote ya kijamii. Kwa hiyo pale unaposhare pia utaingia kwenye account yako kwenye website, utaona traffic kwamba link yako imewafikia watu wangapi, walio click hiyo link ni wangapi, pesa ulioingiza kwa kila click ni dola ngapi. Kwa unaweza ukajipatia dola kuanzia $5, $10, na njia ya malipo ni rahisi sana. Kama una account ya WebMoney, kama una account ya PayPal. Na WebMoney maana yake utajiunga, utadownload application ya WebMoney, then utajiunga account yako pale kwa kutumia simu yako, line yako ya simu, namba ya simu kama ni Halotel, Vodacom, Tigo na mtandao mwingine wowote, then pesa yako moja kwa moja utakuwa unapewa katika account yako. Basi ingia kwenye Google, search Adistera, then official website ni hii. Kama jinsi inavyoonekana, Adistera Global Advertising and CPA Affiliate Network with a unique partner care approach. So unachotakiwa kufanya hapa wewe ni kusign up, kulogin, then ngoja tuone kwanza mengine kabla hatujajiunga. Kwa hiyo hapa kuna advertisers, kuna publisher, kuna free resources, ad format preview, CPA and affiliate. Then unachotakiwa wewe sasa kufanya hapa. Kwa hiyo kampuni hii ilianzishwa mwaka 2013, ina GOS 248, ina partners 30,000, zaidi ya 30,000 who work with us. Watu gani wanaofanya kazi na kampuni hii? More info. Haya, converting ad format. Kwa hiyo ad format zake zipo namna hii: kuna popunda, kuna social bar, kuna push ad, kuna native ads. Kwa hiyo popunda ad inaonekana hivi kwenye kompyuta, kwenye simu. Ways choose us, join Adistera. Kwa hiyo hapa moja kwa moja unachotakiwa kufanya ni kujiunga na Adistera. Kwa upande wangu mimi tayari nimeshajiunga, kwa hiyo mimi nitalogin kama publisher. Nitalogin kama publisher. Sign in. Either login password incorrect. Kama hivyo basi mimi na sign in namna hiyo, then inakwenda kufunguka akaunti yangu namna hiyo. Okay. Kwa hiyo akaunti ikifunguka, muonekano wake wa ndani uko namna hii.
Your account status is inactive due to the traffic activity absence on your codes. To start sending traffic you need to reactivate your code. Kwa hiyo account hii mimi sijaitumia kwa muda mrefu ndio maana wameniandikia namna hiyo kwamba tayari ipo inactive, kwa sababu sijaitumia muda mrefu. Matangazo yao leo nitakuonyesha. Then unachotakiwa kufanya ni kuget direct link hapa. Kwa hiyo ukihitaji direct link utagusa sehemu hii like this. So utachagua add new direct link au adult direct link, okay. Kwa utachagua hizi hapo, this one. Baada ya hapo unachotakiwa kufanya ni kuadd. This is pending. Subiri muda mfupi. Na kama una website unachotakiwa kufanya, kama una website basi utaingia hapa kwenye website. Mimi website yangu ni hii hapa kama jinsi inavyoonekana, na tayari ipo approved. Ukitaka kuadd website basi utagusa hapa, then utachagua matangazo unayotaka kuyaonyesha kati ya hayo. Baada ya hapo utaadi sehemu hiyo, then naam, baada ya hapo unamaliza. Hiyo payment Kwa hiyo payment kama jinsi unavyoona, kuna PayPal, kuna web money, exam wire transfer. Kwa hiyo kwenye PayPal minimum amount ni $100. Web money minimum amount ni $5. Na kwa sisi wa Tanzania PayPal haipo, so unatakiwa utumie web money ambaye ni $5. Kwa hiyo ukifikisha $5 kila siku unaweza ukawa unatoa $5 yako bila shida yoyote, okay. So baada ya hapo nadhani tutakuwa tumemaliza referral. Kwa hiyo ukimuinvite friends basi na akajoin kupitia link yako, utazidi kutengeneza pesa. Kwa hiyo uta invite friend, get your link and invite friends. Alafu then ukimuinvite friend unapata asilimia kadhaa, IP support, Present bonuses, profile, this dashboard. Kwa hiyo mpaka sehemu hiyo tayari unakuwa umeshaweza kujitengenezea pesa kupitia website hii, okay. Basi sina la ziada katika website hii. Unaweza ukajiunga na ukaendelea kupiga pesa na money bila shida yoyote.